Yes, yes, bakoze ba project Z. Ngomba ngori bina tano ngori gera bikora. Pandi kwa ipa. Mazema yo na location. Mazema na itiko. Aga tano independence. Tumi tena na itiko. East itiko na itiko iko na run buja na oji oyi kwenye asanga inbox. Muslimu ukwenda na walgo hivyo ngai. Watatu. Ineza waine. Waine niko toto mo andije nye. Huna mwonsi ni kwa Idrisa. Si iwe nina? Shapes. Ndaviranda umengwa niko. Si mko kwa hile pala? Hmm? Anja wama. Uyaa. Sime tapidi mtuwa kapume na chata kwa namba kwa simbi tupakiti na chata. Ok, ya mwaku fanya ndo usiku wa kia kuna mwaka kutatani. Kwa ulikuona vitania zizuza tuta uliti uwo. Nilibianzaga tu hivyo kidogo kidogo na podoa watu na wafata watu ndamu. Doni kama ni fungo salo. Shi diplome, jinize gestion akini sikuwa na ile eti takuaga sijui gestionnaire sijui ma bank fulani. Na tu ana simna tembe sio na tembea nao. Sina naga magitoni. Wanawake magitoni wanakujaga na utu. Mhm. Wao tembea kina. Ozaenda kuangalia mwanaume huko huko na utu. Kujaga mbele. Ojeda kama mgeto. Sawa basi mimi wanakutanaga mageto. Si bwana kwa na pia jua jipodo ya kutana ni mzuri. Manake angekuja mageto ni kwangu. Asanze ni geto nikimtoa ile yote pale. Omba kwa yote zio kagwele zinot. Kugina ndayo msigeka. Mungu arabi. Ni wewe uraidi. Tuzo sanga mama begi hapa eh si tuna wanakujaga mageto ni palette. Naona kwa wanakujaga na. Wala. Awe nyongjaga magetoni. Kiyo kimepasuka. Kuni kula. Nyene ni byinshi. Ndio kinyereka. Mimi nataka uni explain sivyo? Mm. Si wewe. Tena na kimya je sinigera jamii. Sema muya. Ikintu kirengeye. Sije kirindi vizuri tansa. Hakuna problem. Yeye atakuwa na bijua labda anajua kupaka kawanja kadogo na hiyo fondote. Aha. Akina akisema anakuja hapa jua anajua kweli hapa pako makeup artist. Atakuja anasema pako vingine wenye hajui ana experience ya kujipaka. Mimi naweza nikavimpaka. Ndio maana sasa wanakujaga wengi unakutana hajui au unakutana anajua vidogo akachashaka ko abadilike apake makeup nyingine yenye sio ile anazoyaga kujipaka kila siku ile ya nyumbani. Shea makeup. Mnaweza ichotuma avia vuya akaanza kuisha makeup ni kitu gani? Vingi maana ya maaccessory yote. Sio explique si zao na regla. Kama hii ni nini? Hii ni primer. Hii ni watangulira kwa ushakuisiga foundation. Foundation ni right. Foundation. Hai English. Ah, okay. Ini utangura kuisiga. Then ukacha wisiga foundation. Ukacha wisiga rero ingi ni poudre. Cho kimwe nizi zini ma contour. Ingi ni ya ndi bayisiga hano. Cha. Awe sikuelewa eyeliner. Shining iko. Shining highlighter ni chekimia shining ni mpia. Shining ni hapa highlight. Bas nama lipstick? Nama lipstick, ziri lipstick. Lipstick ziri hana. Tusa. Ariona spray. Spray. E ingi iba isiga finish mate wezi joki isiga. Ok. Nama izi ma Eyelashes. Batabatakatisha ni ibintu byanyu bizogenda neza narabwiye uko uzokwigana inota zofunga mera katiriko mu kikapenda sha mu inbox tuni franga ndogo. Makeup. Ona makofi zake. Wewe sari. Tio mwanaanza kukimbia. Ngoa wani tie kwanza. Yaani vae kwanza hii.
Sasa matai wa kage hata. Afu ni waswahili hao. Sate kwa bwana si. Afu mimi nakuwa na sura moja hivi sura mbovu ya hata. Yes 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 wakunzi wa project Z. Ngiza atanunga hazi. Mazemana iti kwa ah don't understand this. Tom, tena na ichoyo tiko. Ichiko na ijo ya Muislamu nzima. Na mswahili. Kasi aje. Kuna muslima na faga udengi ujoma. Awi jume na faga, ba itagu te ile mafinyaga ya vendredi. Itaza... Na kwa lindo? Eee, lindo. Eee, si ndo pako ndo za usiku. Ae, wapi? Fasi gani? Hmm? Wabida za? Eee? Ndoa gani ya usiku? Ndoa gani ya usiku? Iko tu ndoa ya usiku ni nishwa yako, ukiamua kufanya ndoa usiku, wakia kuna matafatani. Eee. Makubaliano ya wena... Okay, sasa. Hizi story jum nani udalali wewe si wa manager. Juju waze kufanya hii story hizi ma madili za mwanzo. Zaini yenyewe. Eh itokea bibi yako yuko. Okay. Bibi yenyewe.
Nimechoka kusema kumbe stiliwi fazi. Ngoja anakupatia mic, sio mic ilikuwa iko hapa juu. Kumbe niko najichomona ndio. No, ilikuwa inasema. Eh, au ilikuwa iko na speaker. Naambia sasa mimi pia kwa. Paka una. Paka una nani? Hapa binasikilizika. Binasikilizika vizuri sana. Ah. Chakugire usingine vyako jemo mwanamke mdogo. Mdogo sana. Mimi nikuja tu nilikuwa navipenda kuchipodoa. Kakua tunapenda kuangalia mavideo watu wanachipodoa na vipenda mimi mwenyewe na vijaribu ndo nikasema sasa siku moja nianze sasa kuwa napodoana. Nilianzaga tu hivyo kidogo kidogo na podoa watu na wafata watu ndam. Ndio nikaamua nifungue salon. Okay. Ego. Je suis diplômée. Gari. 2019. Mise de gestion pour Horizon Kinendo. Umubyeyi wanje. Okay. Niwe mbwiye foke rero ukora ugira akazi kawe. Parce que je nize gestion akini sikuko na ile eti takwaga sijui gestionnaire sijui ma banque filani. Basi juni bitu yenye abikwaga mu akili yangu. Okay. Ya nikasema basi nikikua Mungu akiniwezesha naweza kuwa makeup artist mkubwa. Basi ndo nikaanza hiyo my idea kusema nianze kuchanga changa. Okay. Nifungue salon. Ndio hivi tuko hapo mpaka hivi. Okay. Sasa mimi naonaga si wadeni wengi wanakuaga na hizo mapolo. Anatembea nayo mbegi. Ili wewe ujuazie kama inaacha fani biashara. Inaanza kumojua kutoka kwa madereva. Sota no. Najua na sina tembe sio na tembea nabo. Sina na kama madereva. Sina na naendaga na hivi kama hivi wamenisa. Kadri na kuja kunipitia hapo na hivyo. Ni vingi tu hivi vyote wanapitia. Wanatembeaga nabo. Ila sasa unasema mimi nafanya na kozi office. Office nyenye official. Na kipindi unajua anatwaga nani. Wewe ili kuingia mwanje tuone kama inaweza kuwa ni biashara. Avant nilikuwa nawafuata watu hivyo hivyo. Anasema kuko harabadada. Basi kuna piga story tu tunaongea. Kwanza kwanza mimi. Wewe uko unafanya interview. Mgonjwa wewe uko mwanangu. Kwa Islam ndio tatizo yao sasa hivi. Kama kama. Bona ski. Wanawake magetoni wanakujata na utu. Wewe utembea kina. Ujaenda kuangalia mwanaume huko huko na utu. Ujaenda kama mgeto. Sawa basi mimi wanakutana kama mgeto. Si bana kwa na kia jua jipodoyo kutane ni wazuri. Barabufisi. Si. Banatembeaga nao. Ila wewe ulifanya biashara ya kuwapodoa. Manake angekuja getoni kwangu, asanze ni geto, nikimtoa ile yote pale. Omba kwa yote zio kagwele zinoti. Kugina nda yumusi gekai. Munga arabigenda nao. Noone ikinu. Bo, dimwe basi, ikindo special. Kirenge basi, agya bigya mugenda na mumageto sibyo mujya magetoni ni magetoni gituma uvuga uti mimi nararenge nikafanya business kuko uko biriko sibugira urinde ugurura ubiro ya kusema nipambane na hizo madi uko bari kintu kirenge bigya sijuk gabo kwa niloso niko na huyo mimi nabielewa kuna nielewa nataka sasa unijibu kwa hilo swali kama umeelewa nataka unijibu ikintu kirengeye sije kirindi vizuri tantsana hakuna problem yani yeye anaweza kwa nani nyinyi angalie kiswa ina shonzi neza ndapo nyenye tulavaa ura ni shuruko vyumba okay naona kule ni Kiswahili kwa hiyo yeye atakuwa na bijua labda anajua kupaka kawanja kadogo na hiyo fondoti aha akina akisema anakuja hapa jua anajua
kweli hapa pako makeup artist. Mm. Atakuja anasema pako vingine venye hajua na experience ya kujipaka. Mm. Mimi naweza nikalimpaka. Ndio maana sasa wanakujaga wengi unakutana hajui au unakutana anajua vidogo akachishaka kwa anabadilike apake makeup nyingine yenye sio ile anazoyaga kujipaka kila siku ile ya nyumbani. Ya naona ni chonda nda basumba. Possible assist. Na hawana manani yote material. Ana material. Material. Na material tutajua sana. Ni wewe right. Tutajua sana mama big ya eh sisi tuna wanakujaga magetoni. Palette. Tunaona kwa wanakujaga na. Wala. Au wenye kujaga magetoni. Si wewe. Kio kimepasa. Kumpura. Nyene ni byinshi. Ndio kinyeleka. Mimi nataka uni explain sivyo? Bisi si tunaga wanajipaka cha kunyereke abantu benshi nazo kugira mbona na mwigeto eh mwigeto ro ni meza ko asi wana no ni meza baza wo uzengeka mu mwigeto baza ningi fondote I tilo labda na lipstick no kesho baza na ka nak tena na kimya just ningera cha mwigeto tena mu ya ni bibi lubita ni makiaje ngene binyereke unasi guri ngene bikora ngene si natumi ni makiaje bon usanga siganga juri bon tamash aya mascara eyeliner mascara inatumika ni ingire rois eh chukake benshi batayi ushaka dadamu ushaka usiguri richard nkamwe mbisi juice ayo wa ushaka donc ushaka ivyo umukobwa genda agiye muri urumva oya urumva kama miss ni mwanaume mimi ni mwajende muhungu sivyo arivyo mwarambo je akamuna ndakabona ako toute personne araga eh genereyo menye kindo speciale Speciale. Shea makeup. Muno icho tuma avia vuya akaza kuri shea makeup. Ni kitu gani? Vingi. Sunaona ya maaccessoire yote. Susexplique si zasuna lebla. Kama iyi. Ni nini? Iyi ni primer. Iyi niyo batangulira ko usha kwisiga foundation. Foundation ni right. Foundation. Hayo English. Ah okay. Ini utangura kwisiga. Then ukacha wisiga foundation. Ukacha wisiga rero iyingi ni poudre. Cho kimwe nizi zini ma contour. Hama na mascara. Ndiho. Maquillage plutôt mascara ngiyi. Iyingi ni yindi bayisiga hano. Cha. Awes kwelewa eyeliner. Shining. Shining igu. Shining highlighter ni cha kimya shining ni mpaka sasa. Shining ni hapa highlight. Bas na ma lipstick? Na ma lipstick, zile lipstick. Lipstick zile hano. Tusa. Eh. Ariana spray. Spray. Eh ingi baisiga finish mate wewe je kisiga. Okay. Na ma I lashes. Yani sisi ni face tu ni odukolea. Yani mna tu fake face. Ipakuwa na mwana anapenda gani? Wanaume anapenda sheria yake afati. Araba abahungu bakunda yani wendume nani? Mbona huko mzuri huko hivi akupata? No, lakini wanaume wengi hawapendagi. Sasa wewe unapenda yeye ni wanaume gani? Kama mimi sipenda. Basi pako wengine sasa wanapenda. Sasa dini na ruhusu. Ruhusu kufiki mtu sura na pambo. Kandi bicha bivako. Nyene bicha bivako. None mu natoka inakuwa sio problem. None nkubu. Sikurabizi vate nkubu rajura byisitse. Urusanze muhira sivyo. Ndakubirishije yasho birakuvuyeko. Sana sikina fina kuwa mwa mbini kutana sura inabadilika. Inabadilika juu inakuwa ni uchafu umesha jishanga msura. Naone. Sasa akuwa bon. Sasa kwa bo sasa kwa vuna unanipitia magetoni uzo wa vizishi. Ujua abadiliki. Kwa kwa mrembo kaka. Nenu urembo numba yuko duko zumuti ukabiyashu bichabibako.
No, ni inbox? Biashara. Biashara. Ah, nacho. No, ni kanyosha. Ndazi wa nguniki ya naumu kanyosha ni wenshi. Kanyosha kiwenga kimindo. Bana kandaga wote hapa. Na machara mama. Afu na kisi wa Islamu wanapenda naka. Waweza kaenda kushorea wengine mtu kama hivyo musiku Islamu wa. Islamu ndo hivyo. Sambuwa na musiku Islamu mina nakujua kwa nani. Unashukuriwa kwa kujua kutuwa. Hey, sasa kisha niingie dini. Niwe. Mwenye kwa tayari na. Usiingie dini juu ya mtu. Naingia dini juu ya mtu. Juu ya kusema mimi naingia dini, nataka ni mjue Mungu vizuri. Haa, Mungu ni mingine. Misha akakusumge, mwini mngeebge, ndamuchika. Mama, wikiisha ufuku natoka tena mdini. Bitaishi haina, ataishi na ikaramata. Kama huyu tuseme anakuchanganya unasikia wapi tena? Unasuka nichanganya. Kwa hivyo kinipenda. Msipa mdo anajua nyewe. Lakini kwa wingi ya friend. Ndio tokana ukinifanya vitu vya maajabu. Ah, mimi si nafanya vitu vya maajabu. Anga, yeye ataki ukiwe mimi, lakini tu kwa pamoja deuxième bureau kwa. Hakuna, mimi si hakuna deuxième bureau. Tutakuwa ni mimi kwa hivyo siko kwa basi mwenye kwa pre nani msiyo kuna si yote tunawabwana wachumba amna wabwana uwa mazikumge leku mutayo wa wena babjee sikuwa mkia no kuna michokesha mtu noone hivi ngivi ni wazani sawa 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 ikanda kwa hili na achwa basi ni biwili hivi lipona wazani sivyo chengo mashire mwe nguvu za anje niterambile jiwa wa sindo hivyo man kwa msa mimi nifikwe na chikamatia plasti nifuza hivyo mezenezi nipetano sasa ningenda jua bigeza fanya inbox so ona moya tabaitaji ni umviriza ni ili ona ido barabara bandanya ku musaga sira endera musaga bi kuduze ukisema transfer abantu transfer eba na pako fresh ni kwa nani tena makeup Shea makeup bata batakatisha ni ibintu byanyu bizogenda neza narabwiye uko uzokwiga ni nota zofunga maka triko mukikapenda shamu ni inbox tu ni franga ndogo. Tá bom, dá certo.